Mtazamaji, ni rasmi sasa kwamba bintiye kinara wa CORD Raila Odinga, Rosemary Odinga, atagombea ubunge wa Kibra katika uchaguzi mkuu ujao. Rosemary alitangaza hayo hii leo katika mkutano wa kisiasa wa CORD katika mtaa wa Kibra. Je, ujio wa Rosemary unaashiria dalili za kumrithi babake kisiasa? Mwanahabari wetu Nico Mbua na taarifa hiyo kwa kina. Ziara ya CORD katika eneo bunge la Kibra dhuhuri ya leo ilikuwa ziara ya kipekee. Mwanawe kinara wa CORD Raila Odinga, Rosemary Odinga, hakusita kutangaza kuwa atakuwa mbioni kutafuta nafasi ya kuingia bunge kupitia kwa eneo la Kibra. Alafu malaika anakuja na Luiza. Akeo, unaenda kusimama. Sasa Pressure imetoka kwa ground. Pressure imetoka wapi? Imetoka wapi? Nikisema ninaenda kusimama, wangapi wataenda kuchukua kura? Haya, vile mmesema ni vile itakuwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nitaenda kusimama kwa kiti ya ubunge wa Kibra. Mawingu katika boma ya CORD alionekana akigeuza rangi, tayari kunyesha mvua ya kumsukuma Rosemary Odinga kuwania kiti cha Kibra. Hatua ambayo ilimzidishia hisia aliyekuwa mkuu wa kamati simamizi ya siasa za CORD, Eliud Owalo. Ghadhabu za Owalo zilianza pale msimamo wa baadhi ya viongozi kumuunga mkono Rosemary zilijitokeza wazi. Ni hapo ambapo Owalo aliamua kujiuzulu katika wadhifa aliokuwa nao katika muungano wa CORD. Ni furaha yangu kubwa. I now present to you a special child. Huyu vile mnamjua ni mtoto wa Raila Amolo Odinga kwa kuzaliwa. Lakini leo hii huyu Rosemary is my political child, yeye ni mtoto wa kaduara wa kisiasa. Mkereketo wa pili kutokana na hatua za Rosemary Odinga na mbunge wa sasa Ken Okoth, ambaye pia yuko katika chama cha ODM. Japo sifa zake za miradi zinavuma katika eneo bunge la Kibra, uongozi wake kwa mhula wa pili baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 utakuwa kwenye mizani, ikizingatiwa kuwa sasa Rosemary anatarajiwa kuleta ushindani mkali. Baadhi ya maswali yanayojitokeza kwa sasa ni msimamo atakaochukua Raila Odinga. Pengine tukizingatia ule msemo kuwa damu ni nzito kuliko maji. Nicholas Ombua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.